Hello, Bidaris Lava. Yet another review. And turuke tu tuanze kuongea about the new cast. Ni kama cast members waku wametosha. Ikabidi Nairobi Mwaluda. Enda tutafutie another Londoner. So, Mr. Init amepata company. So the new chick anaitwa, the new cast member anaitwa Glamapam, one of those. And Sidem amejibeba. Sidem amejibeba. Yani, madeiri zimepigwa jeki, karibu, zinapumulia hapa. And they were driving Moose crazy. Hey, Moose, alikuwa amechanganyika. Sijua alikuwa shindwa. Askize accent. Kizungu inachanganya Moose. Boobs inachanganya Moose. Tusionge huku nyuma kuna changanya Moose. Yani Moose alikuwa anashindwa. What is what? So actually now she's the new chick. She's from London. Even her she's from London. And you know there it snows a lot. And so that's why I'm in Kenya. I'm going to bring sijui what. She's like, yeah, she's going to bring to Nairobi Dolls what was not there. So anani tunamuona hapa na Moose. Moose naye ni muongo. Moose anachanganya au madem. We saw him last week akidanganya Bridzo vile sijui ata make ngoma, sijui vile wata make this at sijui white party. Sasa ameshapata mwingine. And as usual Nairobi Dolls ati sasa wanataka kutudanganya. Ati Pam na Moose wanajuana since long time. You could see for real wajuani. Waliambiwa you enter kwa set wewe na Moose mjifanya mnajuana. Moose nao kizungu. Si uingie tu gumbaro usiku unasomea tu chini ya maji kizungu juu. Hii kizungu inachanganya Moose. Like, oh my god. So walikuwa, they were there talking about us that you will be my date. And I realized Nairobi Dolls is a starter pack. One, you need to have an accent. It does not matter where you're going to get this accent. You can even hire an accent just like the way people hire cars. You can buy an accent from Dubai or Dubois. Kunaitwa Dubois ama kunaitwaje Dubois pale River Road. You can borrow an accent as long as you have an accent. That is the starter pack for Nairobi Dolls. Another thing for Nairobi Dolls that you need to have for women is hair. Your unit should be in shape. Your unit should be on top. Juu kama una nywele mzuri, tunaona Maya akiambiwa atalinyoa nywele juu. Atalinyoa nywele juu haya. She cannot afford a good unit. And talking of Maya, hii vita yao na kozo na anaitwa nani na chiwawa hivi yake na nani na Barbie, like was it a must? Barbie tunaona amepigwa akaekwa nini akaekwa another head here akapigwa na megaphone kwa kichwa, like is it worth it? I'm sure if it was my mama niona ati nikipiga ni mtoto wangu ati anapigwa hivyo kama nyoka kwa ati tu nikuwe kwa Nairobi Dolls, I'm sure my mom will just come as grown up as I am. She will come and pull me by the ears and niambie toka, let's go home. Like hapa aligongwa hapa na kiatu hero, alipigwa na hero ya kiatu hapa na jicho iko hapa. Can you imagine losing an eye for Nairobi Dolls? Maybe hata wanalipwa maybe 10k, kienda sana 10k per episode or per shoot. Is it really a must? So look, I am very sorry but me I cannot do such BS. Ati tu ati ndio nionekane kwa TV. That vita was so unnecessary. And for what? Ati because Barbie is still pissed. Ati vile walikuwa they were supposed to ambush wanaitwa nani huyu Mzambia? A Zambian princess.
kibamia. Ati they were supposed to ambush him, alafu atimaya akamruka. Ati that is the only reason wanapigana. Alafu who peeped, who clocked ile mbogoka ilikuwa imeanguka ndani ya maji. So babi alikuwa anasema, hey, sijui Maya, you act like you're so classy, but unabebaga mogoka, sijui na pombe ingine kwa ito chrome, mi sija isikia. Achibu anashindana na mogoka, hey, vile bagi yake ilitupo huko ndani ya maji, kuangalia mogoka ndio zina swim huko. Yes, mogoka. Mogoka ndio zina swim huko ndani ya maji. I was like, oh my god. Wacha niangalie vizuri. Hey, ndio maana Maya akiwa huko kwa nini? Akiwa kwa confession room, anakaa kama amelewa. Kumbe anakuaje amogoka all the time. Unasikia akiongea, "Sije one, no." So wanapigana huko mpaka Maya akararuliwa zip, ilibidi ajifunge mataulo. Alafu mliona vile alikuwa anataka vile babi walipigana, alafu babi akaruka ndani ya maji. Alikuwa anataka kumvua kama samaki. Nikasema, Nairobi guys watatuonesha mambo. Alikuja na ile neti ya samaki, alikuwa anaenda kuvua babi huko ndani. Nikushikwa alishikwa na bouncer. Like these people when they go home, they don't look at themselves wanasema wanajione, wanasikia aibu. Like mnapigana for what? Hakuna mtu alimenyang'anya mwingine mwanaume. Hakuna mtu mwenye ame harm your bank account. Mnapigana juu ya basic, just like his name's basic. Juu ya mtu basic who does not even give a hoot about you no more. Washa atoka huko kwenu, washa rukia mishi. Sasa tunamuona anajaribu sijui na pendo. Na huyo ndio mtu mnapigania, like girls, do better, do better. And Bobby has said that this war will continue up to the end of time. Like, chill the hell out. Tulipigwa, ukapigwa, ukapigwa, wekwa body lock na nani, thigh lock na pendo. Hapo umepigwa kaekwa nundu, ulikuwa unakaa kama ng'ombe. Umewekwa kinundu hapa, karibu upoteze jicho. Jua for what? Bobby, for what? Anyway, so Nairobi Dolls, going back to Nairobi Dolls starter pack, ukwena accent, ukwena for women a nice wig, and for men you need to have money. Juu tunaona kama hauna pesa Nairobi Dolls, as a man you are a nobody. Cause can you see Mishi sahi amepewa promise ring, and you out there ukona mwanaume for 5 years, 7 years. Ile kitu wana kununulia ni chipo tu. What are you doing? What are you doing with your life? Misha mekuja metuwana na Sigi Sugu for 2 seconds. Two. Na asha apewa ring. Alafu vila alipewa hii ring kivifani. Alikuwa enda kuuma chakula. Sinuwa sasa wataka kuwa romantic. Wakati kama vya tunonaa kwa movie. Walikuwa enda kuuma chakula. Alafu mekazana kuuma chakula. Ay, kana mefanya hivi. Hata kabla yeye mwenyewe atoe ring, Sigi alikuwa ashaingia kwa mdomo ya Mishi, ametoa ring, ameanza kuipanguza. Mishi akapewa ring yake hapo, amefurahi. Hatan kashindwa. By the time Mishi anazeeka, sasa atakuwa ma ring sijui kama ngapi, because I think she was engaged to some other guy before, if nakumbuka vizuri. But wewe umekaa na mwanaume all those years na hujapewa ring. Hey, Mishi, kudos. But that's what I'm saying, Nairobi Dolls men, lazima ukue na kama una accent na una pesa, you are a nobody. Si tunaona vile nani anaitwa nani basic, after maybe Mishi kuona ana kitu, Mishi alisema ati ako na kibamia. So let's see relationship ya Mishi na Sigi ikiisha. Me, I wish them well. Now, I wish they get 10 children, they get married, 10, they get 10 brown children, vile Sigi anataka. But hii relationship ikiisha, tutajisikilia mambo. Kama Sigi anapigwa na maua, after this time he came with flowers, Misha anajifanya hapo ati vile amekasirika, vile aliambia ati ametumiwa 10k ya nyumba. Hii, si alifurahi. But my question is, sili nikuwa nasikia Mishi yako na nyumba. Tena historia, unajua what ukisema uongo, you need to back it up. When you say some lies,
you need to back it up. Usisahau, anasema mtu mwakusema uanga anatakiwa kuwe na akili ya kukumbuka. Kwa zimishi ya likuwa anasema hako na nyumba, ama ni mimi nilisikia vibaya. Alafu sasa yule ameambia ati amepewa 10k, Misha karuka. Furaha ile hakuna. 10k sijui sasa 10k Nairobi inalipa nini? Maybe ni SQ or whatever. Alafu Pendo, Pendo itikia tu ati nani akutaki. Don't force it because now it's getting you're looking like you're desperate. Pendo is looking desperate. Ni kama anajipendekeza kwa Luya akutaki. Luya sha kushow on to the next. Tafuta storyline nyingine juu hii sasa ya kufuatilia Louis ati jua alikuita stripper na hivyo tu ndio alikuwa anafanya kozi anyone who is on top of a pole na si ati una pole dancia bibi bwana yako ni mwanaume mwingine kwani wewe si stripper so Pendo tafuta storyline nyingine that is so boring alafu another positive thing finally something positive kwa Nairobi Diaries. Hey, Brizo. Na nani, they come together for a good cause. A round of applause for you. Hey, so they were there kwa children's home. Ati badala, sijui Michelle badala kusema I commend you. Akasema I compliment you. Ama ni kizungu yani yao. Kama tuwezi kizungu, unajua kizungu ilikuja na meli. But I compliment you, Brizo. No, I commend you for good work. Not I compliment you for the good job that you are doing. Kizungu tuachane nayo. Hata miki nishinda, naongea Kikuyu, Kiswahili, Italiano. I don't force it because alikuja na meli wewe. Is it by force, is it by fire? Tuongea Kizungu. So anyway, a good cause in Nairobi Diary, something that we should see often. They were in this beautiful children somewhere. There were so many beautiful children. And I think this is the first time naona Brizo kama haringi. You know, all the other time wanaongea Gucci, Chanel, sijui nini. At least we can see Mishi and Brizo as humans in this episode. Because they say the hand that gives receives. So, I wish them well with this endeavor at children's home. And isikuwa tu ni wanaifanya tu juu ya show. Unajua tena hizi mambo za TV yawa. Mwingine anajifanya ti for real anafanya because of the children. Maybe tu ni for some spotlight. So that the spotlight should be on them. But yeah, something nice. And I wish them well na hizi children's homes zao. And talking of the new chick, so ati ametoka London, like we said, I cannot wait. Easy accent yake, but at least anaongea ta Kiswahili and tena Kiswahili sanifu. Ni kama tena most of Nairobi Diaries cast wametoka Mombasa. You need to have an accent toke Mombasa, and I hope she comes with a positive mindset. Kwa sababu wengi wakikuja wakiingia tu hivyo wanasemaga sijui I've come here for to make my career, sijui nini, wakishangia na Robidazi, they become ratchet. Look at Maya, and Maya, ametuma Barbie mtu out of her element, she looked so composed and mature, kumbe. Kwanza vile niona mogoka, hea? Sisema tutu wanakula mogoka, sijui nini, but hizo mogoka, hizi kizim kama samaki dani ya maji. Oh my God. So the new girl is welcome to the show. I hope you come with something nice. No, sikuja na madrama. We already have drama za nani za babi. Za babi zimetutosha for now. Cause drama after drama. Hey, tuacheni yo. Tuacheni tupumue. Wacha kwanza hii nundu ya nani. Hii nundu ya babi alikuwa nayo hapa iende chini. So Barbie's like, yeah, situ wakiitanaga merura, kuitanga merura ni ku, vile unajua maybe wakiongea, situ yati waunendaga na waindi, situ nini. Some nasty-ish. That, they made me scream like, what the hell? So ati wewe, Barbie anakisema, wewe, did you read your contract well? Did you read your contract well? But you're not supposed to bring no weapon. Hey, kwanza vile babi alitupiwa
Iyo kemero, megafoni kamugonga hapa. Hii ni so mtoto nyo amepasuka kichwa. Na babi hata ni kama kakona kichwa ya chuma. Hata hakusikia kitu. Mabouncer naye ni kama alikuwa anashika wanyama wawili. Huyo anataka kupigana, huyu pande ingine. Maya, akona na kiatu pale anangoja. No. No. Itasa, apart from me nasa reunion enye ule naye ile demo alikuwa anakaa mwanaume. Rafiki ya Brijo. Aligongesha chupa chini. Hii ya ita na hii ya babi na nani. Hey, it could have gone wrong. Be careful. Just because of the show, usitume unini. Spotted the jicho or whatever for show. No. Anyway, so next episode tunaona nani. Yeah, let us pray for, what is her name? For Sicho. Welcome Sicho, we missed you. Sicho tunamwona akidansia sigi. Alafu anadansia sigi kwa wimbo ya God. We are the chosen generation. Hakuko na wimbo ingine ya kutwak. Yeah? Kama ile boda kielo sijui na nani. Munatuma tu Sicho. Atwakie nani na nyimbo ya God. Mungu anawaona. Nairobi Diaries Mungu anawaona. And I hope Mishi hata chapa Sicho. Akifikira ati Sicho anataka kumnyang'anya bwana. Sicho ulipigwa the other time teke. Ni nani? Ni Pendo ukataka kujipata juu ya mti. Unajaribu Mishi. Anyway, thank you for watching. See you in the next video. Bye.